Karibu sana ndani ya Sanyundo TV, ni channel yenye inaongelea mambo yanayohusu Wakenya. Leo tuko hapa kusikia vipi Wakenya wanasema. Unajitambulisha jina yako alafu unasema neno moja au mbili. Kwa majina naitwa Nehemia Nyakego. Kwetu ni Yesani. Hapa tumekuja kwa mashishi, lakini ni lazima tuongelee yale ambayo yanatuhusu na yale ambayo yanatugusa kila wakati. Jambo la kwanza mimi ningezungumzia ni mambo ya elimu. Nikiangalia katika elimu, mimi kama mzazi nikiwa na watoto kati ya 1 hivi, niko na shida kwa sababu leo wamekuja baada ya wiki mbili tena ndio hawa, na karo ndio hiyo hiyo nalipa, na wengine pia wanaenda shule. Uchumi nayo tukiangalia hata kula imekuwa ni shida. Sasa tungeliomba kwa hii serikali ambayo yaja ituangalie sisi mwananchi ambaye tuko hapa. Sasa bila tulipa mapato ni kidogo. Serikali yenye inaenda walituambia kama machanicha hivi wangetuongeza fedha kidogo, lakini hatukuona, ilikuwa tu ni kuongea na tulikuwa tunatarajia mengi kutoka kwa machanicha, lakini yale mapato ambayo tumepata kutoka pale hatukulitika hata, kwa sababu serikali iliposema inachukua hii kilimo cha chai tulikuwa tunatarajia tupate kama era kama bonus, tuseme kama 50 kwa kilo, lakini hatukulitika kabisa. Hii imefanya sasa ni maisha imekuwa ghali. Tukiangalia sukari hata sabuni pia imeongeza. Sasa tuashindwa tuenda wapi? Lakini hii serikali tunailia iangalie sisi kama ni mwananchi. Asanteni sana. Sijui ndugu yangu hapa una lolote la kusema? Sema ya kwamba uchumi wa nchi, uchumi mwenyewe ambao umesorota sana, umemsumbua the common man, ni uchumi ambao umesababishwa na sheria mbaya wabunge wetu ambao waliweka. Kwa kusema ukweli, mbunge ni mtu ambaye ana role kubwa sana katika Kenya hii. Tukiangalia kwa mfano zile sheria ambazo wamepitisha, hakuna mwanasiasa hata mmoja amepitisha sheria ya kuona kana kwamba Mkenya ambaye ni wa kawaida amekaa katika maisha ambayo ni maisha mazuri. Kwa hivyo kwangu, la kwanza na warauhu wabunge wenzetu, hasa wanasiasa ambao wanaliongoza katika taifa hili, unapoangalia kesi nyingi ambazo ziko katika our courts, kesi ambazo zinahusu sheria za nchi. Kwa mfano, gharama ya maisha ambayo inayoongeza siku kwa siku inaletwa kwa sababu ya kodi kubwa katika nchi yetu ambazo ziletwa na wanasiasa wetu. La pili, gharama ya maisha kwa Mkenya kawaida, ningeomba serikali ikaweza kushughulikia Mkenya kwa njia ambayo inatakikana. Kwa mfano, tumemwona Mheshimiwa Magoha akitembea siku kwa siku akidanganya Wakenya akiwaambia kwamba mtoto aende shuleni asifukuzwe, na siku hiyo hiyo tunaona mtoto anafukuzwa. Je, tunajiuliza ya kwamba Magoha amechukua hata siku moja ama atoe example hata moja ya mwalimu ambaye amemsimamisha kwa kuongeza kodi? Nitoe kwa mfano shule ya Nyambali. Shule ya Nyambali, baada ya kumaliza karo, where I am one of the parents, nitakwambia ya kwamba siku ile Magoha alipokuwa hapa Sironga akisema ya kwamba watu wafukuzwe, ni siku hiyo hiyo walimu walikuwa wanafukuza watoto remedio, ile pesa ambayo ni remedio, ile pesa ya ziada ambayo walimu wanatosha wanafunzi, sijui wanafanyia nini. Kwa hivyo ningetaka kuomba serikali ya kwamba ule mchezo wa paka na panya ambao wanawekea wananchi wa kawaida, huo ni maneno ya uzushi na ni maneno ambayo hayana msingi wote. Kumalizia kabisa, ningeomba ya kwamba sisi kama Wakenya
asanteni sana kwa kuzungumza na Sanyondo TV. Nashukuru sana.